Karibu sana. Oi, karibu. Yes, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nini mbaya mama? Kijana yangu kutoka last week amekuwa tu na shida. Anashinda akiamka usiku anazurura, anaota na mababu zake, anaota na watu wamekufa na babu yake hata hakumpata. Okay. So shida yake tu ni kuamka usiku anacheka, anazurura, anashindwa shida ni gani? Huni pepo. Na shuku kuna mtu amemwekea kitu. Okay. Nimekuja na kitabu yetu. Have you truly believed that you're born again of water and the spirit? Bwana asifiwe. Huyu ni shetani ambaye anataka kuingia katika mtoto wako. Bwana apewe sifa. Na mimi kama mchungaji, huu shetani ninamtoa mara moja. Bwana apewe sifa. Amen. Anaitwa nani? Anaitwa Dennis. Nani? Dennis. Iko nyole? Yeah. Toka. Toka. Toka shetani. Toka. Toka shetani. Enda kusini. Enda kusini. Enda kusini. Toto deliverance. Ah. Huyu ni mambo kidogo tu, huyu namalizana na yeye. Namalizana na shetani hivyo. Ako na shida nyingine? Toka. Toka. Niende wapi? Toka, enda kusini. Sina mea. Enda kusini. Hata ukinivia nitazikura. Enda kusini shetani. Toka. Umani. Uma. Unadiradhi. Toka. La sia, sikai unafikiuna. Kama unaingia mtoto wangu mjinga wewe gui. Toka kwenda. Siutoki, siukae. Siukae. Siukae kutoka. Asae kutoka. Anaingia nikuwa rumu ya bani. Wewe toka wewe. Una adabu, toka sasani. Toka. Toka angi. Toka tu. Toka tu. Toka. Uma, angi bini toka tu. Diama. Toka tu. Wacha niende mafuta.